Karibu tena mfuatiliaji wa DMTV. Na sasa hivi ni miaka mitatu imepita tangu Guardian Hejo aanze kumdate huyu mwanadada anayejulikana kama Esther Musila. Na Esther Musila ni mtu ambaye tunaelewa ya kwamba amemzidi umri Guardian Hejo kwa miaka 21, lakini hao watu wawili ni kama chemistry yao ni chemistry ambayo iko complicated sana, ama ni chemistry ambayo inaendanishana vizuri sana. Manake tunaambia kwamba Guardian Hejo na huyu Esther Musila walianza kudate kutokana na huyu jamaa anayejulikana kama Maina Kageni, na after ile dating story ilipoanza mpaka sasa hivi hao watu wamekuwa, yani wameishi vizuri sana. Na tunavyojua ya kwamba Esther Musila ni mtu ambaye ako na watoto watatu, ambao mtoto wa kwanza ama the first born ni mtu ambaye amekaribia umri wa huyu jamaa wetu ambaye ni Guardian Hejo. Lakini sasa hivi tukiingia pale kwenye mitandao ya kijamii, kuna story imeanza kutrend kwamba hawa watu wawili ni kama sasa hivi hawako on good terms, na ni kama washaanza kukorofishana. Manake inasemekana ya kwamba pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Esther Musila ameweza kudelete video zote ambazo amekuwa akifanya na huyu jamaa ambaye ni Guardian Hejo, na kuweza pia kuvuta zile picha zote ambazo ameweza kuwa amepigwa na huyu jamaa wetu ambaye ni Guardian Hejo. Na hivyo basi, unajua kama ni breakup hivyo ndivyo inaanzaga. Hatuwezi tukasema ni kitu cha maana ambacho kimeweza kumfanya mwanadada huyu ambaye ni Esther Musila kuweza kuzidelete zile video na picha ambazo amekuwa akipigwa na huyu jamaa wetu. Na unaelewa ya kwamba hawa watu kuna mwanzo walipoanza ama walipoingia kwenye mahusiano, hakuna siku ambayo ingepita hivi bila Esther Musila ama Guardian Hejo kuweza kuposti picha moja ama mbili wakiwa pamoja na huyu mwanadada. Lakini tunaelewa ya kwamba mahusiano kuna wakati mwingine mkianza yanakuaga na moto sana, na kuna wakati mwingine inafika unapata watu vyenye walikuwa napendana kitambo ni kama sasa zile mioto zimeanza kupungua. Na hivyo basi, juu kama hiyo ndio imeanza kutokea kwa hawa watu wawili, ama ni kweli hawa watu washaanza kujipanga kubreak up. Lakini unaelewa ya kwamba huyu mwanadada yeye ndiye anakuwa manager wa huyu jamaa hata kwenye muziki wake.